Manuel Vieira, Kenny Alimambungu, anamwekea Hassan Kabunda, nice pass, Hassan Kabunda, pata pojo, Hassan Kabunda, yes, yes, Hassan Kabunda, anasema jicho hili ni kama darubini, weka mkwaju wa mauaji, mkwaju wa kwato, KMC, katika uchache wao, na kuwanyamazisha kimya wananchi. Waziri Junior hataki hata kuangalia jukwani kuna nini. Bao moja hivi la kikatili kweli kweli, bao la kileoni. Cedric Kaze, rangi yake inabadilika hafla. Nice control. Kabunda kahesabu 1, 2, 3. Achia mkuki wa sumule, unakwenda wapi metacha? Maisha sio mpira tu. Back on the net. Bola kiulaya metaka, nataka kuwacha roo pale pale. Akasema tunawasikia. Watu wanasema marhaba Ali Habib. Standard goal. Bola viwango vya juu kabisa. Na wile Yasin Salim weka goal sindani huku. Oh, mwuzi sema ni penalti. Mwuzi Ramadhani Kayoko na anatoa kadi ya njano, anafunika mkojo penalti. Tazama hiki kilichotokea. Cross ile ya Yasin Salum, yes boy. Kulikuwa na hekaheka mkutano hata katika engo hii. Oh. Mwamuzi anasema ni mkojo penalti. Bao pekee aliyofunga ni katika mechi ya wiki ya wananchi. TK Master! Hatimaye Tuisila kishinda. TK Master, jezi ya bahati 29 kwake, anafunga bao la kwanza kwa Yanga katika mchezo huu. Bao la ku equalize scoreboard, lakini bao la kwanza kwake katika VPL. Unaweza kusema welcome to VPL. TK Master amejigubwa sana, amejisachi sana kupata bao. Hatimaye anamuuza Tanzania ni wa zamani. Chuma Kasaje hodari wa kucheza penalti. TK Master ambia mimi ni master hodari sana kaka. Faridi bado anaficha. Weka cross ndani kule. Jean-Baptiste Mugirane za migi. Football club lakini CD Tenerife ya Hispania. Inamiminwa ndani vile. Waziri Junior Chetempo. Kuna ujumbe anatuma pale kwenye fulani yake ile. Kona maridadi, kona mashoko, ikichongwa na winga machachari, winga hatari. Faridi Musa Malik inamkuta the king of Kirumba Stadium. Falume uwanja sisi ya Kirumba. Wow, wow. Akipambana vizuri. Falume wa Kirumba akianza kwa mara ya kwanza ndani ya Yanga katika msimu huu. Anasema pesa kidogo tu KMC, nataka kuwafunga wananchi. Pesa kidogo tu, mnaringia bao la kuongoza. We are young. Falume ameunguruma. Hii ni sensational moment.